Salam alaikum. Andani kabla rahane jandisa makalma hangu nga mumshukurioni zemba waza matanga azo hazo onzi mwajabanu nga mumshukurioni haku haku kamone sawo unaanya ya ukabanti kaminanyi titungu wanje mbedinu jomkini maudundro dini mwengarieni ukamiti jumelanje baina ya abdala journalisti na abdala wambana yewulobano abdala wambana ya kayeno wananya majurnalisti leo wamtukuza ukantu aminu kangabomba wa matangazo yitobano kwa winji wahanyu ngizobano bahata ya daula ngiyobano nanungani wa shukuriwe ya daula sijomba mnyezi mungu watine sharishivu shawasane wantie wanraone ebenge gani wa shukuriyo kwa mjo hawobano inshallah utaala itikeno arishivu eabili kabla yo andise mahadisi ya hangu, nudini mfanyile ni surprise bamba bahe mrumshe tsoi. Na wungu John Samihi yena valahi, ukangwa wabalu nane mhu wangu. Walosu kuna kazosu kwa he mashuhuli, njapara nye majurnalisti. Tiparo wanzani wangu, no wandu zangu, rijarive ho usiku. Leota bamba bo kansuro ngowa, ukakaba noja usiku wabili humu. Titamani wanaama majurnalisti, yikenga rive hawo sikwili humba bange bantu ntaheze samaharu mwa komorze famiza hangu wa lohule na karibu akenu me adinere ngo pirizo na dekati jati pare ma journalisti sinde rive hawo siku ni watamani she pande sha nyama ishu ebenge nga muombo mbaba ne fami wa loba anu vallahi wa loba no wa ho wangu wa loba nano wa lobo nze wa joka hwishiyo kayari kule hana sheo la walaka bana usiku mbili chari kujaruma shile zenu kema bwana harusi ndawana. Mwana ama watangazaji, haruma le dhati la vili. Shela famili vehwa. Shabaha akabati dhati. Abaha wanruwe shile ziza. Ebenge bada tija, na mumbu mnyezi mungu, ikenga rive hawa usikubanu kahundo dahoni, mwambenu kaya, le 12 fevriye, ngari johele kamgwa benzi. Yabo eni atwishi ya hesho atangazaji ngwa jozi tsambaza ze famizi lo hulena karibu atoaze wangu na wanswami akende kitangazaji ili hwela mwandonja mparani garadi sawe makalima ya hangu adando mabianu kaya ngamina pwe de prince ndiyo ni fanyoba shayo kiri liho gamjuzi so masuala njua ukahe na mrunge na hubaya uzi sabdala masuala menji. Aukenu hazina kaniyo abunga mjuo. Na mjuo mnikani daya ya masuala mararudahi. Harumwezo njuo hambabano na mrungu njuo mjili ya mjuo taho sikuwa hanyu nga mitayari. Shaleo mjuo ukatila wakirizo. Sijanga mihama gonzi langalao tele. Atatisi morono wanunga ni wawonua matindao. Munuwa maze nyumbaze deplase. Ojani kingi ya masuala ya hanyonyi watangazaji. Nga mwono wa manga bukale njo uzire mwonzi ya niho. Na nehiwati na ujuha tenu. Mbabi yonge bidu mnelewe. Masuala ya hangunga ni mwabenuka. Dinamna inu. Tiko javanu. Njeni shukurie. Njeni shukurie. Mwaha na mezishenda na tihu na zifanya rumwe magoba moroni. Mwezi wa kamila rumomu hana mezishenda au mwezi tufanyo lapitali, sijati tolo lapitali. Tini kwa wuhuria, wa grasi. Yabobanu yaboba wano mbana zinji, andanido shukuria. Mkeradhi bawo tujanza, nishukurie emrumshe.
ukayengetsi ndaye njajo kaneze mvuzila ukatsa mamrumshe yonde fama hemrumshe ukayanja kwerwa mbahindu yatsula wosone mwemrumshe ukaka jakanu aminif yefami kwa jakanu aminif hoba nunaka ne danje ikawo yengama ikawo tikawiona ukati ono halakali mauti yani milia nuha washi bonloba no masuala ya johu jayo yabili nishukurie vallahi wangu woyi nabunga mwana atantivumbe isimu za wanu shaharuma mrulo na dhwamana mrushukure shofera ne kuzinye ne mrumshe ne gardie akondo wajo tsonga uke hayo kondo wa virilizi wa hao ebenge nishukure vallahi wangu woyi ukaye katindaye swiri njo katiliswa su Hasana mbenru natu mwona yenerea bambe ngenga moselwili. Yambe kanja mwona tina ujua ni mnikemba hindi. Vangu tikaneshe etika luke kanja unavalla heti na hula. Atemezi milinafanya selwili natu wana jua natu wana bingu. Shandu gobo ni iho. Jumatabu na mashaka. Yavo woyarenge riski nziro. Haukahenda ataka uvaranese kuritena majandarmu. Wakwanza waneresha hula kimvuba heye haharama mjo shibalane nzangu. Ika oblige na bentsu hula. Yaweko oblige ni mwane sane rawemba hinu. Ngen kubali nrenge. Yoshukura boko. Alhamdulillah rabbil alamin. Bati ndem siku timambiyo kabo vala. Ika diza mjo resiste. Shanga mreka hulemewa wewe. Cheka kuja lemewa nga mulabiyo tina ule mwabani. Morali yangu ngeyo tranquili. Aukaya kamru afano wa mzaya. Ya wumru hese lilo. She lilo esho weshi lilaru mo wawza. She kawesa wafu. Abo huise lilo. Mi wanza wawwe ili wafu. Abo tise lilo. Obada tise lilo. Abo ibakisha wewe. Wene mrumishe nefami. Nezefami za hangu. Enganyi tayari. Anambiyo kanga mitayari. Umuhimu dawe komo wahongu wo tranquili. Nishukuri mbaba he mrumishe. Kawo tso ibanu. Kahede mwengoni mausikuwa nambiyo kaya karathi bati satilemewa, ulemewa. Karathi, banga bonzia, za ukaya wanzihe. Barua. Karathi, baze nzia pia zitoha, wende wajeha ntivani. Tinike mrumisha mbabahangu, ayi mrumishe, babahe mrumishe, timwambandongo mbili tuyo yao. Sambanga mivanu bumbaba, sati timizimwa hangarendao. Tiwaza takariban wandu 28 wafa ntujini. Ujom kinu kanga marumashe sabushila, lafu mnyezi mkwa kahuntaza, yani vehe hunu, ntawashe sabusha huwa nrafao. Ujom kinu nke prese watolo, ikewa la zengawe zangu zisabu portai. Karathi bumbaba, bambu kafanya undongo zaburi. Nyezi mkwa kajaparu fanya nai. Nyezi mkwa kajaparu fanya nai. Kama akini, mnyezi mkwa nzi hazen fiyo za hangu. Minga mimakini bumbaba. Ezabili bumbaba, sinuanzi habarua. Yembabi yi yonga mitari nre mwadiza. Yonga mjongzisa journalist, watu washidembeni, washuziwani. Ika woti mwambi yokaya, yuka faranta ajabu msa mju wao. Kantu wazani vumbwe madzineli honga njima journalisti menji, na waja wenji, ajabu msa mjelewa. Timwambia, ya ukaya nga mwanzo wehentu shahidi bawe mtangazaji mide na hamba wambe. Bada fanye peruma janiki wa magarde korovala wadweni birula weshezo rambao. Tabarantu titefijo bezo nambao yi journalist. Nga mjojo mkenti na mdoishi yezo nambao mwera prokreri. Timwambi ukaya nga mwanzo konfirmo kati nwanzi habaru. Yembabi yue ila washaka. Nga mkonfirmo kati na uruma mnu. Yantashe sama. Nga mukonfirmi okekemeti yangu ndavanu shatino tahe squeeze ya mreatu kosa. Ya nifungande jo nifungua. Tifungua bura mjo ufungulua bure. Eabili anuzisa. Zabari ruatu fanya apeli. Samba vrema uo jingwa nruadungo fanya apeli haruma siyasa. Uomrudaba ya hanyonga ya mrudungo fanya apeli ya haruma kisiyasa. Taretewa. Ha degré présidentiel ambaje tabawi
okowa na retende garde présidentielle yabo ya na retende etso de muwa he daula mi dem ruwa mado na rete wa degre présidentielle awani kadaraja ngamjoka waye waye ngujo ya nuile yarudia fanye degre présidentielle yanifungua e mahakama benge wanza wanifungue wadunga na pia kwa jaji Osubuti yonga minaki kwa ana Osubuti nifungue wa jwambilo kaya na mumfunge ya mjwambilo ka mumfungue abuketi na haje ndene afanya apeli ezadane ka mlungu fanywa apeli nganzo kweye apeli ngo fanywe we na mlungu aminio na mimi shetika dishahangu ubaidi tu obati mambiazo sabanga bo majuji bala konja Osubuti wani hukumu na miti jwambo parke na baheni volo niyo njajo Osubuti ni hukumu baheni vo ya hekurda peli bandu ya hawa wa kwanzani hukumu kwa tine nivo ni hukumu njaji ufanya peli. Yoti yamba miti mhara, nti jojaba nuti bebeza, na wondo kweli, watangwa juwao. Njaji ufanya peli, okana mjuwa uka, emisio ya hao, wanikiwa, watekeleze emisio ya hao. Ahu njaji ufanya peli. Yoma suwala makwanza miozisa, utikwamba mti jotabiha miozisa, ilimla weharara. Njafanya peli, ne madhumani yondayo, na miti juwa ye hukuma. Mzisharu mazerezo, sambanga mjore mwa mitano jere nuvelewa nremadiza ate juji ya kwanza tolo handa ntizijua pia awinja joda nafanye apeli njiteshon de kombani anawelo daba katweka tiremwe diza ya mhuwa hedaula gujofanya grasi minja biraruma asizi kurdasizi bahina jore mwa diza wanguti wazingamanya tambe mavuko kanti ufanya apeli waja wanifara mfanya apeli ata tihara abantu ufanya apeli. E kampulawe dosye na mpulebe misyo anyo isi. Avukani kwa misyo nraru. Nranine. Yambie hakimu ya stehe sharia. Yambie hakimu ni hukumlo. Ya sane ya nlibere. Ya mfanya misyo ya hanyo kati hukumlo araka. Haukati remwe mine warenu vele. Uwatanuko janji ya ti hukumlo. Awe misyo ya hanyo muifanya. Zembilika mjashinda. Shanja mlaumuni. Kamjashida sheria shaste hilwa, kamjashida mwaliberi, awa misyo anyo isi. Ena fuko joma nungujo misyo, gujwa laule mwanzani wa hebahi. Tihara, famizi ija tihara ya wa, we na mrunda amita banjafa anya mitarin remu wa dizaba. Mjoka, ata wajujwa renuvele, shati na tina ufanya apeli. Nizo, alhamdulillah, njafanya apeli. Apo tukwanza ni mkonfirme nuka, njafanya apeli, janzi habaruwa ya grasi, njaparo rumamru, njaparo zinongo na amru, embabi wa muhonsu shahidi. Nena mru juamba ti mnongo lani fele tervasu. Naje. Natu amba dami. Ne mru juamba ti mwambi waka ni fele tervasu. Natu huja kapasitabu ya jambe dami. Mru waka na hunri. Amla se defi vani. Kana hunri ha. Ti nduhuze, ti mwanzani, ti mkaribu, ti mrosi hasi. Tulo naize, tulo opoza. Kabati. Njaparo rumamru. Abati kwanzani mdhibitisheni. Yabili wanama watu kufata njo kweja neze marahaba. Lola pitali. Lodele suala na laka muhimu na juanza nlibirili ende la pitali. Na mjua ukati kamu wade nyoti pia, wenji wahanyu watangazaji, baharuma ze viziti sita na kanizo, nraru, za fami na nraru za majurnalisti. Awe mana nafanya taa, na kubali majurnalisti wajake temwe ezijo ni hunda. Wo wararu wajoto wa shahidi ye hawa na kanio kumagobani. Sikaunya wa damu, sikaunya damu. Sendela pitali yo magobani. Sire mmasiro mumbili hazima, hele hawa ya kaya. Ika ubidi nendela pitali doktori mu magobani ajamba ye hawa inu inini fotua. Abdala nge mbidiyo yende haruma doktori wa hichwa. Aukayaye namna zenrongo ziliyo, ne namna nimona awe, ne marabi hara vihavanu, angayotruwa tami muhara. Arenge telefoni, hapara ministri de la justice, Mohamed Hussein, ministri ramba, no. Ishiya yo ordro ya daula, kahafu yo ti problemu hao. Abamu ishiyo ye parleri wami. Mba doktor ukarantibe kamungu kajanza tinofavanu. Tipulwaze siromu, ordro ya Mohamed Hussein, tirejezwa hosevili. Zipulwa hopirizo. Tirejezwa hosevili. Yehawe rudibadili. Gerard,
Hatso jamana mufanyo visite a jambi loke hawe badidi. Maître Gérard, harudi hanzisha aprokreri. Mamada habudu wakati, Abdalai hawangi onzi reka hafu, miavuka wahi nefami karijarwa jukumu. Ntsu jwa hanzi handongo indrini, yoye ujonda inja paro nje hazahe. Atai ntsu araru, nazila, monopejeni uruwa mizinga. Wajabala, Abdala Abdu Hassan na mtitolo selidi. Tende, sambare ndonda, wenduela pitali, sambie demandendo. Ntsu wana avuka hangu, ntsu wana para, ntsu wana visiteri. Abo tina huja. Ngo ujwa kututaba, ntsu huja, wanzo njuwe gara, manate ya bidani bale tindani, ya bidani bale gardashenfu, ne avuka ntsu monani, ntsu wana wana, tina huja mdujwa mfanye hiari. Majandaru mwemi wala zingiza nuwa loma gobali. Sabatino ujwa nji. Selati jati nungu nwa wala kairiwe ndihele haweli yoti. Wazisa. Epi rizonda hii. Ayele apitali nda hii wamba sante militeri. Mwaja lawe yinge shahidi vallahe choi. Sante militeri. Zambeka sante militeri. Tinahuja. Ya mtu aretewa. Nima militeri. Nrubinibe waruma lapitali. Ya mamiliteri. Yabo kutuhel saba nsuhuja. Ambe mzo sinyeba. Sabe narenza. Gardashefu hajabali. Abdala ngo sinyoka uharwe na lapita. Saba tijawo. Saba mitayari na lapita linjohenda. Nga mitayari. Sof. Sante militeri. Wamba bon. Wapara. Ministri. Ukabu ya kuende seze nungwezo pia. Ministri. Tiprokreri. Ministri Muhammadu se. Wamike rapura. Na mumbeho selile ka. Eka katuanza yende. Yabo manaha. Tabo masiu, na mwishiu Muhammadu Hussein na rongowa, buwe urtese, Abdala, lafurimbehe lapitali, haharaya, mbauka, mpaka ndela lapitali ya Ntsuji. Zenongo hizo nga mumuhakisho nuka, nrabo, njaparo zamba, njaparo zifikiri, wala njaparo zinongo na mrekafu kafanya, hajanga, wala njwe na letre ya avuka. Nga mumuhakisho nuka, nrabo, Muhammadu Hussein na nkaza nrabo. Babi yu mkekleri wanama watangazaji, hankaza nrabo. Ntsuji wa dhuma na rongo rini, shankaza nrabo. Swararu duruwa delo muhaja. Zabaniru wa harwende lapitati. Zamba yepare jandarmu ya kawana gardashefu ngen rongo. Waparwa waja. Zabamintu rongo wa gardashefu na rongo. Wamba banu Abdala harwende lapitati. Arapaka deyan sujini. Wa gardashefu wamba tikaban. Zenungo izu Abdala amba uka. Ekatinde lapitali. Ekande lapitali ya sante militeri. Hambaka na hwena mterafe magobani. Shahena lapitali itoka yon tibaha taruda kaza. Ambeka mtuoni be hasamba. Yode lapitali nzima ye vumbua. Amba eka mtuoni be hasamba. Yabilinja jo vumbua ntujini. Hauka ye dhuwa manahe lapitali. Doktori mhu ya kaujere. Ye lapitali ya ntujini wende mrumisha prokreri. Yabu nto juanda natuwa sante militeri. Nedene ngare mrumisha prokreri njoka prokreri nduwa tango mfungwa hangu. Ekutuwa lukavomidabo wakatiyo. Amtuota wamfuwa niye mamoni. Atukwa nana kisho kaza nungo hizo abaha. Zonrabo. Mama Hussein na kazanrabo. Njaparo zidhukuru. Shansu hana. Eke afukande anzi. Zamu kajana biyazo nja wena letri. Walanja mambiyazo. Mimi. Su alalararu. Harumazo unazamba bande la mwenye baraka. Giyo mbali bala. Vano na mbunga mboza hai. Tukwa nzan towe mabibu. Maneka nja towa woti hii. Shimeji wangu na rongo na kauzifanya tambaba wakahuja pia wakauzijua kabati mro tukauzijua suala yoka emunyi baraka de ya utoa babiyo ngamwelezo banu officially ntoe mabubu baminja bamron rongo leho karanjafa kwanza ni mhakisha nuka mwenye baraka hajoda honi hunu kadondila la ule mrumshaha kwanza njibu ke mwenye ajaho da honi ha ukajaja. Abunga mu magobani hajavanu kadombila la mlemdu mshangu mdu mshangu anambia na vallahi so ibani mwenye baraka mdu mshangu haka lapitali Dar es Salaam haka na ziara Dar es Salaam haji deplace harmanu haka Dar es Salaam sof mwenye baraka haji deplasato lapitali ndali la mlemdu mshangu mdu mshangu anambia kama mwenye baraka hajo lapitali hajaha anlaulia atukwanza mtoe mabuibu uka emu inyi hajo da hulabda la mlaulia mbabi yona na mtoe mabuibu haja heprevu ndefami heprevu ndemrumishi
Juma wa wakaba ti preve. Kanzan pe mabubu. Yopado kahendo hara isi. Andenrane jajale su alayilo. Gamu muhakisho nukaya. Njaruma mwenye baraka mru. Njamnongona mru. Wala mwenye baraka. Kajaruma mru. Elera kahenda. Chamina uthibiti fubanu. Ya uka mwenye baraka. Ngongoni mausiku avuka hangu. Haja yabo. Mungoni mausiku ya vuka hangu. Ikawi yohambwa Abu Bakari Abdums. Ajabu ajana biyoka. Alimuradi. Mwenye baraka. Ngena madhumaniyo baha parwa. Presidents. Ne madhumaniyo yalonayo. Dawe. Sambi. Salami. Ne mapruzonye politiki walo mzuwani. Na walobo nze wareje. Na yabu zenrongo hizo hazisisindria. Hatangabo mru lobeti salama. Yani rahaye jenda na mbuka mbaraka ngena randevu. Na we randevu hiyo ngongoni mweshi joko mpara ne mapruzonye politiki. Mangutambe avuka nguka alimuradambo sholo marahaba. Menji. Mwenye baraka tiloke wa siyasa. Sidamu. Yemu mjini. Mima nanya. Shaha nizo atawawo. Tiha nizo atawawo. Politiki ya hahe. Yoya mwenye baraka ya hangu. Yoyo ya hangu. Chasu ujuwari liliana. Wala yukubali. Vangu miukubaluka. Sidamu nzima. Rala mji mzima. Shanja mruma. Kuja mruma. Abunga mwanzo mwambio kama marahaba menji shanja mruma. Uwo mwenye baraka ndo uzifanyo shanja mruma. Ekahende ngwambwe mahadisi ya hahe ya tsambabdala timrum abdala hanrum atanambiazo bahalemewa. Yode mangu na juanzo yambe mwenye baraka bahi. Uruma biu kamara habame nji timshukuria. Sha ya tiparwendata hadhukuruka tilemewa utimrum. Banja lemewa. Watukwanzani mwakikisho nuka hazamba hanruma mru hende. Babetu kwanza ntoweye ye mabubu yayo nike kleri esheleka wa nrungu angu ambao baminja kukiriza kumanteri nrungu okanja afanga mivanda. Watu kwanza ni mdhibitishe nuka hende na mesa kahwenda ya vuka wahahe. Hajaha hanambia ya ukanga po demarshi. Ya woye keja ya humshukuria sino johinyi. Sino johinyi. Vanu eka kweli zija yohamba nrabo. Zo ujitenga, wami mwanadamu. Javokaye mbana inu, wati mwenye baraka waeche. Awakaye na wanaanya. Awuka ngamina magistra tena. Kawa yuka Faransa. Ntufumbo mjini hao. Ekataba magistra wa wenye waju wao. Hata wane raisi wa daula. Yafanyi hazie nae. Ambati na uja Komori, kakuja fungu wabdala na sambi, na salami, ne mapruzonye politiki. Kakuja fanya zenrongo hizo, ntine mato yohuja ukatino janje njere krizi. Yabu zenrongo hizo, hataze endi singa minizo. Kwanza ni mtolenu, kai nukodo ya wana, ya wanruwe njiba ndo banu wa uzishukuria. Nirudini mhakiche nuka, ngabu mruwa hazinzi masinanyi, ulobeti salama. Hawana. Sikahwere wabati avuka hangu hakaurehanya mahadisi yenaye ya ukayabanu kabula ya ukamfanyo hazi hunu shabanu hazi inu inutikaniyo ngaminiyo ngamjwereje. Ze endisizi nasulukate na vahe hawana na afanyo bildezeri wenda munu. Onruamada waula dhimani nizishukuri yebanu haku. Nirudini hakikisho kaa. Metre Bremali Mzimba. Avuka wahangu. Ngabu wakatibo kwa yeutu wa avuka. Harenge unanya tena. Kwa mungu ni mausiku. Anambio kabdala. Amuwa sholo marahaba menji. Wende kilia wahangu wako kuja nipuaze mvu. Do amini ya ukaya ngarufanyo hazi. Hata urizia apeli. Hata ngarjovanu. Afumka japaruwa na wahausiu.
na wanraji wo ridunga mbio kakarja fanya miso ya hatu mbabi yonga mu felicite apara yo faraha boko shaladhi mani yambe ho shukuria apara dhwamana chatino amba wa mahakama wa president chantsujua izo wahamba shanga mjoka mrum fulani shale kalimadzima ya nambi ya nambi yoka kamweshelea ya ukaba mrumo mfunga wa yi journalisti hambabu sani pia hata nyure ze elemazanyu ngenizo mweshelo kaba nui nubomba atomikindi yo mwaifunga banu mesezi ya sezi joroha enamrumu jota hajoma ewe bahemra mwambioka aa nesuala libaki shabda laeche loto sinye ya behe sama benge maulungu jo fungulo sela metra he sela renge telefono wende ule mtujo amba eje metra haja yamba zendongo ngizo nyangu changi zonzirobo wa miju nge bilo sinye ngojola wa mau samba metre bromali mzihi yambi yemru uo ya renuvele senka ya fanye diza mina mahamengo mine na mirandaru wena hali yefanya diza tina uwa hini ni duhae matoka nuwa hiya baliha shanja sini afamrudu wambe mruo kaya mwambende yambi ya zali yafanye barua janta hesquizi ya ukaya hanikoso bali fungubure urudwende wambe mruo kaya nende ya buwe dictionary pia ya wone mru ya tahasamaha na eka tuju wa ye problemu shamfunga anilekosa yesa mahamta hoje non tuju wa lekosa uruduma mbeoke ekanda hila abungu jorudani funge cheka horanti zila na hamba wani funga no kanti daize ya kiza hangu ya bube se mkujo fanya na venta ya bube ranti wani ile bamiti na usi etrebre mami mzimba mba kama tita problem. Wamjo kwa janeze mara habari hizi. Wanama watukufu. Baada ya haje sate leo kama mwanzo nifungulwa. Shayenzia yonu mhono hangu. Ta. Vaja mwanama mahunu mjini. Wahezi. Babati mnanguna shati nojua humvumbu. Ajamba babda. Ide mwananyuhu. Wada mzima. Mwanzani. Sinye. Babeti salama ngwalinda wo ye barua ya haho. Samba yengo onoje kaho ndo fanya usinyo kaula wananami mwanzani wabdala mwananya wadamu nzima nga mumkozizo. Nga msinyo tijuanza raisi wadaula ni mrenge ye badala urenge sinye turiahi. Baale suela ngilo ziro. Samba nja uruma wala utini hezize nrongo jeze na mnaju. Ndazo banja uruma. Bon, rambe za hahe za kifami enzaki. Sindo hale mrumshaha ngunge yao. Timjwa habari bala na mbioka mfulani ajabanu nguanzo piyasi dandite ya hangu ili uhakikisho kamide mrumshaho katiwe barua ifanyiwa mimi nisinge nivehe ngojola wa maudu namba mrurudu pare mbabaha ho na shimeji wangu upareno wahu wangu mje mwanzi hebaru wa mwamberi kubali pia abdala fungu lwekaju mfungwa shekami minure na sinyetui alafu amrudi na bebanga mreti joka hama vanu minde na ngo tabiho alafu nga mwanzodo tabiha bati tahani fungu wende uone kangu endo wa sinye humu honu wahu shami imi heli unjua wo nsujiri wala mrumsheha ye mruha jamba mrumaha ngu amba ukaka tujibi wananungwato joka rathi nizo tina uzifanya habloki. Watukufu efaraha inu atefa minja wambia shati na uvumbwa emu. Hamu iso haubaru mwema suala yayo. Vaja konseye wa prezida. Amfikiru kata mbe mzee tamba valae. Mungoni mausiku ambia manzani wangu lopirizo. Amjo juani wenabdala. Bati rumiwaye kana hundunga mbio. Ambema ni muzisi. Ulaha nuzisi. Wabda, abumru fulani, konseye wa prezida, mbaukaya, ajuanzaje yao nebaha rumiwawe, ekuna hundunga mbio. Ambe, ebanga abumru ya mbilu wabonzeho ka abdalaha, fungwata
Anishe, toi, sangashi, tourne, yo, gujosa kwa maga. Ranja juha mwe, conscience yangu yo tranquila, mumbungo mbio za barindi. Sabe nike, mparo nike, hapara nike, tamba namu. Ai, wabala yewa, na usalama, mwanzonje yuho maudu, na mwanzonje nuone, muhimu, chati kahuro, siyojo jondungu mbio. Sabe njaja daraja ya ujufumo wa inamna yu. Aviri haja, protokoli irengwa, endu hagarda shefu. Abonda mina ebayi. Abuze nungu zamba wabanu, si zambi ya shimeji, tambani ya vuka hangu. Nabi ukatijaba nwa nungu nzima, unrambili. Abdala hulemewa, tamba retirele kalimu, utinjulie. Abdala minde mwananyuhu, abdala mimze wao, sirumani mze, tamba mze ndo. Ati ngusango ujuo direct. Tamba, msujo mze ndo. Na mwona mbiye mze ndo. Ayiko mbadala ujuo de mze. Tamba, mze wahangu. Mze wahaho. Mze ndo. Badabu tina ujuo nambe. Nonsujo mze. Tamba prezida. Tamba dobi prezida. Ndo azali. Tamba hea wabaho timizi. Mba na biyokaya, njeni huwa biyokaya nrongo mbili. Ngujo utowa. Ngula wabamu, chakuna urongowa. Na yengujo utsaha, ekangwa nzo hadisa, mjo janurenge banu wa hadisi wenaye. Some problem. Nezenu gozi ntizifanya, wakati elbaki, na Shehali, na Zali, na Abubakar Abdu Musa, na Mustafa Sedi Shehi waretewa, wakatahe meseki, ya mkaidi ya kavo, Shehali, mide na puliwa, Zali waide ya Nruma, ndende na wone, Shehali ya rohe, alafu, Shehali hasisindri ya tabe ekuto roha wa daaza, Shehali hakubali, haroha, apoti Johanze na mneyo uyo, nrenu propose ya vili, si Johanza, hotu kufaho, uparema shababa nsujini, baba lo sukuila waja harume hauli ya mufti, mashababa nsujini warumu Jafari Madi, endambo kafunguwe mwana hatu, ba, ya rirejei, rifunguwe tumubadzima, prezida kajavia, ya wenrongo iyo ngolindwa, yeka uambi ya wasinya menge kutuanziha, ila wawo yotosha, samba utimizia, samba muthibitisho bani. Ya uka miti Shehali wabaka Kasim, nyuhu ambu Abdala Abdu Hassan Ntsujini. Avori tifanya detayi, rede hule. Ea vili, mimi, tinojwani wene mru, amanduo. Nga mkokleri nyuhu ambu yoka, tinahuja, tinahumona, nja uruma wala ntina haja nizo ngambakiba ndamu mbafanye zo ya jo kwanza nifanye cha mimi ntina udura ya humo na mumono za barindi zabela mrudini huambi oke ndamu ambi oke hoti ndu huna kamina ya heya na tamani ntrawe ya munga mtorudi ndeje ezararubu mbaba valoka mamadu ya mitine nabidi nubali ye huenda cha wendo nubali huenda uo na kahumjua na voka mamadu adaza ya raru ushababa ntujini wa watu na hangu utatwa na hangu. Ebe nge yabo, nga mwendolo jawabu, yabo nga mjoka, eka ufabo, wende yotamanu ufe yabo. Nambe kangu kajanza tina ufabano, enzai. Tipare, nguwaja lea vukangu watu ojabali, fahari. Awa muisite, ili mwelewe ye hadisi. Fahara jabali. Yataba, kuja wena mrufulani, bo mangune yabo, amba njemoni. Mwangabu mrufulani ya jabano ambaru mwane mzee. Timwambaze nrongo pia abuwa, tabaka iriu mpare. Bahamba nitambe mru, hadisi imefara hainu, itihe. Shakeri ni huwambi umwambi uka njajwa ujwa nke kanamba, huka wende afuka hangu. Wende undeli yo, kairi. Ula fahari, hampara. Mwangabu mzee wahabu salama, mwangabu mnono. Labda lana mba hadisi fulana, tafulana, mkangu endo mbiyo. Ani yangu mrameni lakishe hadisi. Amba wewe mruntsaha
runza harti mzi hadisi yo shamwambia wonde hatama na baki yabo refaramba wamjoja nutahe ridunge ye dosye yo farenza rangu yabo njamwisha masihu wala mtana shana mkeradhi nti mvumbue yaboti kwanza ni mwambia nukaya armalesu alayilo o wanruwazali mashababi wansuji warumuoi buvala tidamna yu ya ukaya wende wawono ministri tango na randevu wa nazali alafu wanzao wanzi wabarua usinye awe avukaho ya sinye ba wangu wa muhimu watoka sinye tuiri zambi ya vala he wangu ndawa mbio kanja waruma mbaraha changa mshukuriyo bada mimtu jinama ndao chanja waruma urulwa mbio kati nwanzi habarua kapati sinye tuiri yangu ijozi surukile mbaba mitoka yonzi usana kaufungwa njasinyiswa umfungwa umfungulwa sinojo sinyisiwa eshanive ha ordonas wende hakimu wa matafiti wende anive ha yihu abonde john sinyisa tena e ya to weapon eshati tunde usha baba ntujini tindo wa john sinyise barua zangunga mshukurio shanja waruma mbaba hanu zambavala mwaja la valahi vahe hasede enda wambia engwa jojo aje wawone sababu ti problema hangu mi hunu ro wayu ro wema taminsu jo ananza uno wanenga wo jwa wajaza hunu bahatema enemi a wo jwa wa wende wafanya visiti waja yabo mimi fatuzo wanama wa wansujini na warumo wanama tsujina ungavuka wanrende nai shana waje besewe yenda wambia kwa jaji wambia besewe nike reponsi kwa jaji. Jawawone. Abutu kwanza ni mhakikishe nuka. Nrabo. Njaparo rumamru. Njaparo anziha. Sinyeturi mbabahanu. Njaparo zinongo na mru. Zenrongo pia titawa. Shamide na tamani namba no. Nga metene. Abutu kwanza ni mtoweni ye harara. Mfanda lesi abutu kwanza ni mbenulieni. Ile masu alosu kumjo paro ni parise. Manaba nwabamu na kaze mharuma. Chosu kumjo ni parisa, nga mnuzi sawo, ngo shodwe konferansi wa yambe, ele jaji, nga nina ze libru. Munga maswala tino ya njia. Njua ukanga nina huba, umarete wa hangu, warete waje, te hanti bavuni. Uwanwa siyasa nga wejani buinrini, te hanti bavuni. Yenrongo mfulani, ngioje, te hanti bavuni. Ali muradi, mimabdalu Abdu Hassan, eni awenale vaolinu helewa. Nkomba kontinye. Narendele yao. Shao mwende luo uwa na mkaradhe nyi wanama watangazaji. Nijibize mbabi yefamine mrumisha hangu. Tikaza nyungu wadzihu. Nangebidio ye nyungu hiyo. Mide nabidi. Nitarishe. Haukaya mimru wanruwe nji. Mimru wafamizi nji zilo hunu. Ekati dodunga yemba na ya hangu. Tiranti zinuzi zilejea. Abwezo nrabu aboti pa yefamine omji wa hangu. Tiwapa zemvu. Yode mbabu ni mtahoni. Shani mwambie nukaya, rekati kazaha gali, rekati taskuti, wallahi la azim, yembwana dabalababu, nangejuka na mfu. Rahane ya mwana. Ukami mi ntuwa ni laezi, wala ntuwa ni la mru. Nga mwani liyo ye peplu ya komori. Walo hunda nro walo bonzi. Ne maudwa huwa na hatu. Ne maudwa huwa na hangu. Shani ntuwa ni liya mru. Abamu hakisho nukaa, tilewo, timawulu, tindo ushao, tandisemba na mjo suku na yandisa, osuku ujo kwa huisa, yyo kabatu ujo wala kabati mrujo na opoze. Tifami wa lovanu, tidemru mshebo ya lovanu, tindefame ya hangu, kabati mrujo na opoze, ye viprive, ya mbana ya hangu, nizoni aminio, njo huishia, haukenu mbana ne amini, sawa ne tikadi. Denge Tanzania nti uwanza kwa na ukarathi. Ekatu mbani femba nani, abo usikuja. Atukwanza ni mwakisha nuka, yabdala ngeje, abdala, ngujodunga bala ya kaza, shange na uvumzi, wamezi mpake shuhuli yiviri, ili yefami, ntijo watinza tomaya, wa karibu nami, ntijo watinza tomaya, na mna mjoke famita wanunga uradi. Babahe mrumshe tu, mbabahe mrumshe ambe mrumshokaya,
Rangule wabdala ngondole suvetimana makoshi ya uniki. Imbabano nda wenda fungwa wene ba wende mruma aho, karinomo opoze ukezo nizo aminiyo. Abuko ya jwabo wanduhuze mhuangu tsola. Awaba hati mdavo njo rinditi wa unishangai. Shahema steha heze fami, la dhima kamruende mbana na mande nuhaja, mrukanta afikir, mruji sezise, mrukanti havuma, mruhala ulaye fami, hajibize mrumsheno wana, nge ya jokontinye yenkomba. Atukwanza ni mwone seni, ilimke kler, ekanga mwambao, ya ukaya, miti mruwa hulua robo kilwa ntuzi, wala miti mruwa korompewa haviza, wala timruwa korompewa hagari, wala miti mruwa korompewa havila. Kama gariti pashati on la barakari kana mararu gashetu. Yeka vila ta inumbaba hemrumshe. Hayu hundu. He mwanahi. Bengenga mwambawo kazi mmali na nikwani wano. Alhamdulillah. Bumba. Yekushirwa nize mvuza hao. Yabutukotani mwaki kishenukaya. Mtuona mrujo nshanga za hembabi hiyo. Hauka yefamina lola. Nana wanama wadamu. Na wanzani. Ngwa uoni kinazokaya. Ntikemizi. Ntikorompewa haukanga mina wanehanti ya utina wehanti mru wande upoha lawa miranja paula wakantina shintabishao wakala alhamdulillah wa mjahangu nga mustehi haukawa nrendema na wanivahara leda hona lola ni wastehi ukawa nrendema na wanivahara uhanduze nga ni wastehi ukawa nivahara wanzani walobo nze ratanganya madamu wanivahara wafamina watofami wanama abo mitsinde mrunajo zulusi wahezelongo yizo tsanza ni mikene garantuka mitsimbi washangazwa harobo kilwa ntsohola au visa au gari au vila sidera mnayi mwanzo mhakikisho kabdala ndi azamba ngamtimizi wanama ni washeze marahaba za hangu changa msano ntivumbu we mruvanu wanikalishiradi tsikwanza ni boshele marahaba handani deleda hona lola. Eabili ndo handu huze. Wararundo jimlifu wa homja ntsujini. Bahate madui. No waja wazini bora. Ntsujwe la lelilo. Ntsujwe la kwe. Shawo waja. Wazine hayasi. Shanga mshukurio waka unanza. Mahana mezishenda. Jumoto anzi habanderoli na urenga fwaye. Na uranda. Alhamdulillah rabbil alamina. Na mshukuro wa nasha hangu no wazaza hangu. Na neze fatiha za huwa baba hangu wa misirini. Kama shukurio. Ya weni banuwa hateti. Mungu ajala mzaze sipiro tola. Tika humona. Haukati tika tifungwa. Sheankilike jenda konjene matu. Habu tika huwona tika huishia. Bahata wana kauroha. Ntofanya mabasi wala mongoli. Ito labu asal mamudu. Nto abasi mabombo. Nto orwe radio. Awela prevukaya. Yankilangu kejenda vakazi. Tika udunga. Yabu marahaba mahususu o wanruwawo. Hususuan. Zefamaba ntufumbu andu mjantuji. Watu lala. Masihu. Na mtana. Na hayasa. Na usanohe. Wakatari wende fidi ya hami. Yabunga mkubalukaya. Zilazo kazi jabure ni mwabaki. Yekamru ajokati zalwa ni mji. Tilelwa ni mji. Yeziliwa. Na zila. Deka mru azalwa halele hasteho wazamru. Hasteho walela mru. Hastehi wa mjahu kwa mjatu njamru. Awa mjatu wangamia titangafuvu njajo onruaneza ni hunda. Ebe ngela adhimani wakaze mdahi mausuzu. Abo hizo pia tikana wanama wanzani. Waloba anu. Nana watoba anu. Mtuanja mfungwe mzimanti jofanya erer. Waka wana masiuna mtana kwanza jitowe fidia. Iwoshe marahaba. Haku. Atakati na mpaka. Yabilaru maze marahaba. Danyi wanama watangazaji. Tikahuisha ze radio nezerezo. Hato waka humbisa. Nifanye diza. Ntujwe kanga wolovan. Kamumboshe lo marahaba. Kukahunu riha na mruamba mshenjelez. Ayi koko bahari. Amba. Na rambi na njema na zunre njelezi. Ebe nge rambi na njema na zunre abdali. Ato wane ngao. Jom kinu kata mbesenga waloba anu. Aun tsuju. Waloba anu. Wako nadowe shia.
Ramanzwa rende. Hamufunesho ya lima. Chomki nuke sura yongi yovan. Chabu etu hatoremu mtso jwamba ulandawe, ulandawe. Na mtso jituhu mnyi. Chemrunge yovan. Chamu mboshe lo marahamu. Nrudiwa nama watukufu. Niboshe le marahaba ye diaspora. Rangu Faransa, Paris, Marseille, Nice, Lyon, uja Senegal, uja La Réunion, uja Le Havre. Ho mahalani pia, sinashida ni wawaze. Waka uwana, hasibabu do mtolo hangu. Nanwa waka uremwa, ilindremwa misumari. Nanwa waboshulo marahababa wa wanadamu. Marseille wawondwa wenyile koho. Nana Paris. Abutanda na mokaya ilonde le swala joka zirobo wa mijuhu ngamzambo banu wanama diaspora hanyoti piyo banu mjundrao Abdala Abduhasani katina ya mwengao na ya mwanzao hena mrahemba na inu ya bonda bonlio miti singe nrushambawo kumredi kumredi yo janibu ya group jabo akaya ngabo sente ngabo wanu inyo d'opposition. Gabu mzadze mwenze rumbi. Hena wanru yavo si wazima. Chena mrako jini keshua ya josinye. Mimi tisinye chama lambawo kumredi. Nondele kungumanyo daula hakisha babi mkombozi ya sinye. Sina uvure sinye turi ya hangu. Timpaka yemba na isa au walemewa. Shaiyo timananya he parti njo kwanza nende. Hawiyo timananya ya hemru njo komanza. Ilo kungumanyo. Ika ungari wanawo na sistemu wanruwa ungari wanova zima. Yabo mintina enwe miharumo wanruwa wopia. Yabo tina ujale unje na mende grupu ya mruflani, de grupu ya mruflani. Ekantu shindwa watanganya, tina ujo tambaza. Tina ujua nike mbidi, nreti mbidi, haukaye lueti mbele bumbwe la hangu na minga mre kone soka, wanruwa wopio, wanruwa mbana, wawunanza. Yabo tina ujua njendenge mbidi, ntoka pwani na mbede mbidi ya hangu. Niboshele marahaba ze janibu zilo hunu pia. Niboshele marahaba. Mbenge. Nga wakwa mbe mnaharamu wa yela wa kujoribu haze pulasi. Mnaharamu wa. Izo pia zika unaswili. Haa. Zika unaswili. Shelu hungaru wanomba na nzima yonde heli ya nkomba. Njawesha rankwini. Nla. Yonde hali. Changa nzao wangu nambiyo wanaama. Ya kano mazuki wangu ka mimi nsuta haplasi wala ntuanza singane plasi wala ntuanza erisha hezi. Inukomba na yandisa ikawo hena mrujuo kabati ya ziabira banu yatu nifunga. Kabati ya ntiyayo kabati ujwambende ya ntiyayo kabati ujwamba yende ujontoba. Emrujwamba ni metrize umru abu nrabaha temru msheka shilu ni metrize. Abu ntujwe joji kazanrabu kani metrize ndobi. Chwanru awo pia gani washukuriwa ni wabashelu marahaba. Nano wananya sirakaba zima watawa waloma ore raka wanemba na inu nswanza nesi temru watawa rakaba zima watawa hemba na inu gani waboshelo marahaba nano walo faransa nuhasa watawa hasibabu makazi waboshele marahaba na waboshele marahaba sambi na salami ne mapuruzonya politiki walonzuani wa resiste watuata mzima ya hafa ureshoka paralize shawa aminu kende namna ya mbana. Bana, ufuzu, hufa, ha? Ukanamu. Wenge, waelewa. Nwambio kaya ngani wani kumda imaksusu, shamu nyezi mbuna jaliye. Wahunre, wautukufu, wautolwa, hamadabo na jana, na tolu. Nani waboshilo marahaba haku haku. Niboshe marahaba ze famizi lobo nze na hundani, no wanzani. Warende hadamu. Niwabashele marahaba. Nano watangazaji waka usiha noheya. Wausiha noheya. Hamvu, hafikira, hatamali. Gani washukurio, ragwa nashe ujanaume. Gani wabashele marahaba. Haku, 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 haku. Yatsonata mpaka. Niwabashele marahaba wanahangu dari ya na Muhammadi. Au kaujise kamru alola mrumishe mkinaivu. Msubirifu. Timhunru.
Amombonyo ntipia mronre mrumshe sawa ne wahangu. Sina mahenshiri ni nomwe jaya ndoola, jumotona tabu na mashaka bata dari ya zalo na mipirizo, tirengwa huwe trandani na wea kawaziri wa yundo yundo opozisi wa mina isha ntumfumbu. Riwa nao leo. Nuha subiria. Yabola vima na mbe mnajale nyonti munde mrumisha mande de wahangu. Nano wanahangu, watuta wa wasurumene, wajuhamo, walataye ye kaseti, ni waboshele marahaba. Mdai mahususi waboshele marahaba, o wanruwanrenge ye mana, o wana. Ikawu ntu hanza miimwingi minde wajwa tinojwa ni wavumbwe badu. Ikawu bada mzaza hangu na mbaba hangu, de mruo, do wanruwao. Rowa zandisa, rowa zitimizi, rowa warenga, tawa zandisa bao, gano, rowa lonao, gani washilo marahaba. Aukaya nja joka makini, njo kati rubu hamzi, ekati shoko wanangu ngwa obonze, ngwa uhunungwa randao, engwa johu luandi ni, wala rudilikoli, wala katunra, jau, wala washilo mbaba ahe, mwiso wa josote. Mruamandu uo, gani washilo marahaba, mahususu. Haukesa rende ha fami ya damu, haukandu za mru, tidea zalo na mrubai. Deya fayimu. Womda hima hususu. Ni Prof. Tarmasu alelo ntimizi. Wanru ambao kaya wajikazo nrabo kandu wabahizo wanahangu. Rati jafanya mkata sini ya na legeni. Sini yende havi. Vahe legeni ndaba hui mafuraka zungu. Alafu wanru ambao mkata sini ya. Tijawa. Kamu mwakisho nivano. Gamla se defi vanu. Yemruwa opoza ya umbise mwena hangu atafikira naji. Amwanzo aje vanu. Bata mbaba yemrumisha hangu nwenku ajazi juwa. Itode ntu wabili waka uroa. Na aje vanu. Gampereyo nla se defi. Yemruwa sirkali. Itoka yonzi. Ya joko wanangu nguwa rohao. Hau ya umbisa. Hatestrefanya kopi. Gamumparu aje vanu. Naje na mlaso defi, vanu, sawanu, emotondoi, wende ya kuenda zembiyo, za ho wanahangu nemru ya kawarenga. Soi, sawanu, wanuha mozijua wazankulia. Mweshele, kazi ndenga zambua unga mzishi yao, chumbwa bdalo magobana ni kwa kontra ya visa, la. Womanama na mwanamshu wangu wa shintujini, watu ni husu. Ezajirin tuzamba. Zatu watu ni husu, noa zifanya. Ya wole o mrati jafundu mru, zonrabu. Homu sizonu ubeidi tuo, geshahidi. Waka ushanjo wa madzi netonde ya wabewa iho, ubeidi nda kuenda zembi uzaheze pasporo hizo ye, yenoi. Ilo wana watu unruwa ni tabu. Aba mtani mwambio ka na mkerathi, mru ya taba kapati ya njia. Par contre, ngamina teknisien, wadaraja, ya ishiye hadisi, ya jideplasa ata javanu, mkerathi nti mvumbue, ya jabatishi, ya nrongo fulani, ata mfulani. Ya huwa nanzo wa rohi. Mana mwatu na mbiena, nikeze dosye. Harengeze dosye ni mrumisha hangu endaza angalia, ambawi, ngazi jofai. Ngizo njema. Ambabo imsambe, ambari sarive, ambabo mjua pie. Mshele, teknisye, abu mjelewa. Si wasirikali. Lede mbaju, yani loju mbiso. Yaboye mru wasirikali mahunu mjini bambu kado hini. Ya zumbisa, wakwe roporo, kubidi yafanye mbanzi ya wanawabiru roporo, ili watijonroa ni tabu. Yaweka oblige ya saidie na manama mahunu mjini voko ya ufanya hazi iho hakosana ata wasiswa msutu na ukai watijotabishiwa warejezo abanu yode misada nehunda. Sheya warenga ndi ato tinzebie tawa nwefami ndi ato fanya zenrongo pia tebie ya warenga batina tamruju. Mtaheze samaho wanrundami wala umuwe yefami po watu zijua bende na bembru mshanguka, kangabu mzima mwabonze, hauma hundani, ujozi jua, ya wezo tuale kandra rubu mshahangu,
aukati liswa amini ne urengo wana wao. Ebengenga mprofiteba nuntza heze sama hapi ya heze famino wanzani. Waluobo nzeno wahunda ni wamani ye famine mnusha hangu. Nuwambi okaye ajalina nrewa miimi, aukaya miadi inudene, ifunsteho ya kawarenga, aukaya ngariju wao, sukumu inye ya kautowe mana, mjweza alunre mana aha doziwe roporo. Awaka humba hachi akena misindano atanruati jokola de mana wa guvernor. Womru ya ka guvernor na sinyeturungo ojo miimi. Awinja jojwa nile hitima, hena ni amini mru, bate mwana mshangwa sana tangula loba nuyene mru mshe, haka ujua kangupasho maulu, noka jamana. Venge nga mtao zeradhizu. Waname kabo suala na venya, auna diwaza, auna liranda tawolime, nga mumtahoni, ze samaha na nuwari shili yao, ya ukaya marahaba menjini wa Komori. Tiduaza mna nukta mzima, ndo wanruwa dongo jabana. Ze delegation, ukarangundo usiku wa Ntsujini ni wa Komori wa Javanu, wa Jawanrenga. Rangundo usiku wa Tanaleunga mlalosane satanu za masiku. Hamme, hamshe, hanraluhazi, hamiji, ngamonao ngamsuiveyo. Hata miuji uzisa, eba numido, na ngabu wafunguata banderoli, na minga mfanyo atiriko iho, benge ngabu ambao kazilanga zuzi wao. Changa mruditse ne mojo ka adala tanduna fanye zisani na midumu wakazele dzina langu au kae kamrua kubalukange na isimu ekadoka nana nrongo watiti au kami tsufanye bana yinu hatumo chena mrujo shinda yafanye ze nrongo wo za hangu no yazunre faida hasibabu ndeensa ubinafsi badi yabo aboritsanga ebenge hena mrujo ko hanzara kasket raisahani ratriko Simnika wuhuria au kaya mkubaluka ya minda ni mkubaluka nyunya nzao ya isimu nyunyinde mwanika. Abo tinojoka na nrongo atituka mrati rumesi wangu banja jaye daraja ya rofu. Njaje daraja ya rofu ya joka mremo konser mtsutsa hawa nruaje nsi joza albuma hangu. Haa, njasule daraja hiyo. Ebeke tijua nzwa nruadongo jabana. Sikusudi nyu wanama majurnalisti. Ya ukanyinde mbao, heze tabu za nzia, heze tabu za nchida, heze tabu za deplasma, hena mru ya tuwa hiya haja nwambi ukanyu nanza, nyuni tukuza, nyuni mfaharini, ili ni msaidieni, ni msahilisha nukaya, vanu ngarujua we namna yensilio, heze tabu zilio neze parembi, au kahata wanru walawo ijikunzi, na imwe miji ya hule, wajawo vanu. Njwao kahata yenawili, tikopi rizo, tamilo kate mba jini tijimaja na mane. Ya mahame tijina mbwanku tijimaja na mararuna mengo. Ya woyo tinyangu, kwa nruja za gari hena mru majana mane, nezetabu za kilo nchohola majana mararu. Na mkerathi, hotu kufuwa hanyu ni msahilisheni. Ni mjulieni ya ukanga mkubalu kanyu nanza. Hata mjoja daraja nrenge gari nlojo mijini nwa ni msahilisheni. Hauka mkuba lukaya nga mina mahaba nwa Komori. Rangu wa nzuani. Rangu wa mwali wa jabanu. Bal hata wa Komori walo maore. Nana waka faranta wako jopirizo na waume rawashe ni wajuwao. Nani wawashilo marahaba. Wanaama kamprefite banu wanuzangu. Sawa nubanu na wanzani wangu. Hena mru ya rumia isimwa hangu. Almuradi miimi mru na jivenwe. Aukati fungwa 2012 fumi na ubaidi. Ngabu anruwa renge isimwa hangu une isimwa hatu. Wakuenda wetuma wambabda lari rumu. Na pirizo humru kado tuma. Na kaburi la dunia hula mahafira baki. Yabu hena mru ya kaunikwaria aliyamba abdala nrumu japaro ruma mru. Jawe akangabu waka huja abo tika uharaya ukaunja jantume. Changabu waluboko njaka usubuti. Njaka usubuti. Ngabu anruata wakoja na malalao. Nana mapese kawe mapesa ayo ni sanani kwa njaparo era madaria. Micho ya rumishiha, hopirizo. Gizo na ushahidi gizo ya abo. Sizito wa sadaka. Yabu tanze kabu manzani wangu vanu. Bala hemrema, manarjuma nanaye.
arjoma na nai. Mwishele, niboshe marahabu anruwa kahunsedi ya zendongwezo pia. Neze deplasima za hawa lo mijini, wako jopirizo, hawashe na waume, na nwawashilo marahaba. Shai yoti na upardone, mrujo huze isima hangu, ya ukaharumi wami. Mwanama ubaidi harumi wami ni mrumzima. Jau, ikawo njasubuti. Mbabahe mrumishe harumi wami ni mrumzima. Mbajawa utijawa. Ikawo njasubuti. Hemru. Wandu anruwaru. Ewararu ya hambwa faiza asule. Wende mru ya ruma na anruwaili. Vokwa tabo ya haja. Ili waka na visiti ya hangu njasubuti. Yemru lobadabo joamba harumi wami. Na libema pesa wangu. Ah, na libema pesa wanru. Abutiko zamba vanu, maneka atila wavanu. Rika umera mapeso magobani. Ah, rika mfanyilaja wa magobani. Wanruwa wamu ajuo hamzima mzima, tika namna feiti kwanziha. Mwishele wanru mdongo amba, na mataho wanru waka urenga, na umaka waruma, alimurina dunia. Lulu kalima na kwanza la mwiso, nlambi. Wanama watangazaji marahaba menji. Ngamu mshukurioni, ekato kativeza, ngamu mtaho ni samaha, kwa kumuru wako nangala tiveza, ngamu mtaho samaha, na utahe urtese, watineshe arshivu, mbege kwa joko tambavi, itika ashengo banu badrutoi. Ye wakwati banu hau, ye watishangambavi. Arababa wakwati na arshivu. Arababa meji. Kaubidirizie yao. Naam. Ibn Fundi arinarizi majorite fela lo amenge majorite tsandu wenje ya bo wana nyuho pia wakina shukr. Je suis un peu plus de temps.